Katika jina la Yesu. Haijalishi mtu ameteseka, haijalishi amefungwa, haijalishi amekataliwa, kwa jina la Yesu Baba, nashika mateka kila ufalme wa giza masaa. Nashika mateka kila madhabahu yote yaliyowekwa kinyume chake, kila nguvu za giza zinazomfanya nakosa amani, zinazomfanya nakosa nguvu, zinazomfanya anahangaika, laana ya midomo ya watu. Baba, chochote kilichowekwa kinyume chake, anaishi kwa maisha yasiyokuwa yake, wenzake wakiendelea, yeye anabaki kwa nyuma. Baba, nakamata kila ufalme wa giza, nakamata kila anga ya magonjwa, nakamata kila anga ya kukataliwa, nakamata kila anga ya ndoto mbaya, nakamata kila anga ya vita. Vita ni vyako, vita ni vyako. Napigana na wakuu wa anga wanaosumbua kwa maisha yake, wanaosumbua watoto wake, wanaosumbua nyumba yake, wanaosumbua ndoa yake, wanaosumbua kazi zake, wanaosumbua huduma yake. Napigana na anga ya giza, napigana na anga ya giza. Namsaidia mtoto wangu, namsaidia mtoto wangu, namsaidia mtoto wangu. Anaishi kwa mwanana, safari zake zinafungwa, maisha yake yanafungwa. Ajina la Yesu, ajina la Yesu, ajina la Yesu. Anga ya giza, anga ya giza. Nakusaidia mtoto wangu, nakusaidia. Ajina la Yesu, ajina la Yesu, ajina la Yesu. Jumapili ya maisha ya kujalia, Jumapili ya maisha ya kujalia, Jumapili ya maisha ya kumaisha, ajina la Yesu. Yakamata Yesu, uliwekewa maisha yasiyokuwa. Watoto wako wamebadilishwa ni watazama. Vitu vyako vimebadilika. Sio yale ulikuwa unayawaza, sio yale ulikuwa unakukujia. Uliwaza mazuri ukakujiwa na mabaya. Ulipoingia kwa ndoa nzuri ulijua hapa nimepata, lakini ukujua kilichoko ndani nyuma yako, au kujua kilipokufikia nikaribu kila kitu. Kuna wengine wakumaliza hata masomo yao, maana kilichowakujia kilikuja kikaribu kila kitu. Nasema ninakemea roho ya uharibifu,
inayoharibu kazi zako, haribu watoto wako, inayoharibu vijana wako, inayoharibu kazi zako, inayoharibu ndoto zako, inayoharibu mipango yako. Unawaza hivi, unatokea hili. Ukipanga hili, unatokea hili. Hili ni madhabahu, hili ni madhabahu, hili ni madhabahu, hili ni madhabahu. Inafutwa, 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 inafutwa. Ndoto za Yesu zinaharibiwa, zinaharibiwa, zinaharibiwa. Karibuni yako, zinaharibiwa, zinaharibiwa. Angelosi, usifikao, zilizowekwa kwa ajili yako, usifikao, zilizowekwa kwa ajili yako. Haribu Baba, haribu, haribu. Yesu, Yesu, Yesu Baba, Yesu Baba, Yesu Baba, Yesu Baba, Yesu Baba. Hallelujah, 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 hallelujah. Baba, mbona wao tu? Mbona hiyo nyumba yao tu pekee? Mbona katika familia nzima yeye tu pekee yake? Mbona yeye tu? Mbona yeye tu? Bado ndugu zako wanamwambia nenda uombewe kwa sababu anajua ni yeye tu pekee yake. Mbona ni yeye tu? Mbona ni yeye? Nasema mbona ni wewe tu mwanangu? Mbona ni wewe tu unaonewa? Yaani maroho yaliamua kukupiga wewe. Kwa sababu ya kile kitu umebeba ndani. Wanakuonea wivu. Si vita vya bure mwanangu hivi. Si kukataliwa kwa bure mwanangu. Kuna vita mwanangu. Hauoni katika ulimwengu wa roho. Unaonewa wewe. Hauoni katika ulimwengu wa roho. Umejaa vita. Nisipokusaidia utahangaika. Acha nikusaidie leo. Mimi roho yako nikufungue. Mimi roho yako nikuokoe. Mimi roho yako nikuokoe. Ya maisha ya sasa yako. Nakataa sio yako. Ya unapitia sio yako. Inakataa. Bishi kwake. Mbona yeye tu? Mbona wewe tu? Mbona wewe? Mbona nyumba yako tu? Mbona malumbano ni kwako tu? Mbona kukosa amani ni kwako tu? Hivi unajua kilichoko nyuma yako? Unawajua wanaokuazia wewe? Unawajua wanaokusaidia wewe? Leo mipango ya maagano haina nafasi. Yaani watoto wako wanaenda wanaregeshwa wewe. Watoto wao wanasoma vizuri, wewe ni wapangaika na makuskureti tu. Kwani ni wewe ni nini? Ni nini kinachofanya usisome? Ni nini kinachofanya ukose? Kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Kwa nini wewe tu usiolewe? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Nasema mbona huyu baba yangu? Yesu, mbona huyu tu abibizie uchungu wa moyo? Mbona huyu tu watu wasimuelewe? Ai. Mbona huyu tu? Mbona huyu? Mbona huyu? Baba msaidie leo. Baba muokoe leo. Yaani watoto wengine wakishika vizuri watoto wake wao wanashika tu. Ai. Yaani wenzake wakifanya harusi yani yeye. Ai. Mbona wewe? Hivi unajiuliza kwa nini ni wewe tu? Ushawahi kujiuliza bwana?
Mbona wewe tu ndio una roho ya kukataliwa? Mwenzako anaweza fanya vitu wakafanikiwa. Nasikia mwenzako alifanya, hata kuna wengine walifanya ile kazi unayofanya wewe na wakafanya vitu vizuri, lakini mbona wewe tu? Lakini mbona wewe tu? Wenzako wameolewa na wanaendelea vizuri, lakini mbona wewe tu ndoa yako? Mbona wewe ndo unalaumiwa? Umekosa nini kibaya? Ufanyeje watu wakuelewe? Kuna roho iliyowekwa ndani yako mwanangu. Ulibandikwa na ngomba mbaya. Ulibandikwa na ngomba mbaya. Hata ukisema kitu haonekani unaongea. Hata ukijeleza hauwezi kukuelewa. Nasema naiondoa roho ya uharibifu kwa inayoharibu ndoto zako, inayoharibu matumaini yako, inayoharibu mawazo yako, kinyume na vile unawaza. Chochote kilichotumwa ndani yako, chochote kilichowilishwa, chochote kilichotegewa, na chochote kilichotamkiwa kinyume na maisha yako. Hata watu waliokushika ukiwa mtoto mdogo, walivyokuwa na kubeba wakasema huyu hatawafanikiwa. Haijalishi ni nini kilichonenwa juu yako. Haijalishi mahali uliolewa ni wangapi walikuchukulia, walikukasirikia, wakakuroga. Haijalishi mahali ulipozaliwa. Kuhangaika ni wewe, madeni ni wewe. Kuacha ni wewe, yaani unaandamwa na vitu vibaya tu. Hakuna kitu kizuri kunakwenda. Hata watu unaopatana nao, unapatana na watu wenye shida zaidi yako wewe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nasema shetani, chukua mikono yako kwa huyo mama uondoke. Chukua vilago vyako uondoke kwa huyo mzee. Chukua vitu vyako uondoke kwa huyo kijana. Chukua kwa jina la Yesu. Ninakanyaga hapo. Uondoke. Ila kwa mama yako. Ila kwa mwili wako. Ila kwa mama yako. Ila kwa watoto wako. Ondoka shetani. Nakanyaga. Ondoka. Ile roho isiyokuwa yako imetuma kukuhangaisha, imetuma kukutesa. Haijalishi wanatuma mchana, wanatuma usiku. Na wengine wanarushwa mpaka wanaona ni kama watapata ajali. Kuna wengine wanarushwa wanaona huko mbele, wanaona wataharibikiwa zaidi. Kuna wengine wanarushwa mpaka wanaona kama hatafikisha miaka mingi watakufa.
Kuna wengine wanarushiwa, wanabaki wakihangaika. Unashua roho mpaka unachukia uume wako, mke wako, hata uchumi imetokea. Kilichokuvamia na kikabadilisha maisha yako, na sivyo ulikuwa unatarajia kuishi. Kilichokuvamia kikabadilisha maisha yako, kikabadilisha vitu vyako, na kikabadilisha mpaka mume wako, kikabadilisha mpaka ujana wako, kikabadilisha mpaka ndoa yako, kikabadilisha hata kazi ulizokuwa unazihitaji, kikabadilisha maisha uliyokuwa unayaomba. Vile vile kilivyokuja si vile kitakavyoondoka. Kilikuja kikiwa hai, kinaondoka kikiwa kimekufa. Kiwe ndani ya nyumba yako, kiwe ndani ya mwili wako, kiwe ndani ya anga yako, kiwe ndani ya nafsi yako. Tunakichoma, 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 kichoma. Unawazia tu, tunakichoma, unaweka tu, tunakichoma. Alawas, alawas, alawas. Yesu tunamata, Yesu tunamata, Yesu tunamata, kilichobadilisha maombi yako, kilichobadilisha watoto wako, kilichobadilisha huduma yako, kilichobadilisha roho yako, leo tunakitoa. Haijalishi ni roho ya kutoka na kujituma, haijalishi ni roho ya baridi, roho ya mababu, roho ya ukoo yaliyokuvamia, yaliyobadilisha maisha yako. Sio vile ulivyowaza, sio vile ulivyowaza. Hata ulikuwa kikua, sio yale uliyoishi sasa. Na ndio maana ninasema maisha yako yabadilike. Kile kilichokubadilisha tunakiondoa. Maisha yako sasa yarudi kwa upya. Afya yako, ndoa yako, watoto wako, huduma yako, kila kitu chako. Jina la Yesu, roho ya shetani tunaichoma, roho ya shetani tunaikamata, roho ya shetani safari yako imebadilishwa. Leo ninasema
Alikuwa anazungukia watu usiku, anatembelea watu vijijini, anakwenda wafuata nyinyi mlio anafunga. Ndio maana nyumbani unakaa mtu wa kulaumiwa, anazunguka kote. Kuna mnyama aliwekwa, kuna jiwe lilikuwa limefunikwa chungu, siku kinabadilika na kwa mnyama anatembea tu, nyoka nyoka nyoka. Wafunga kazi za watu, wafunga ndoa za watu, wafunga kazi za watu, biashara za watu. Ni magonjwa tu, ni shida tu. Mnyama ametoka kwenu, kuna mnyama anameza vitu vyako, masomo ya watoto wako, anameza safari yako ya maisha, anameza maisha yako. Mnyama leo, huyu mnyama kitu kizuri kikitokezea, yeye ndio kwanza kukichukua. Wewe unakosa, yeye anakipata. Ukipata pesa ujue inaenda wapi. Hakuna mipango ya maana unafanya. Kazi zote zimechukuliwa na huyu mnyama. Oh my God. Sasa alikuwa anazunguka kwa hiyo maeneo. Alikuwa anatafuta roho ya mtu. Alikuwa anatafuta kuua mtu. Oh my God. Alikuwa anatafuta kuua mtu. Wazee wa zamani walimweka, lakini mpaka sasa hajapata muuaji wa huyo mnyama. Leo naombea kwa maana kweli limechafuka sana, limechafuka sana. Likichafuka limechafuliwa na wewe. Leo maisha yako ya mbele sio mazuri, huko mbele sio mazuri. Usipomaliza huyo mnyama utalaumu watoto wako, utalaumu watu, lakini ujue wewe mwenyewe unawindwa. Hata wewe unayeokoka unawindwa, hata wewe unayeomba. Kwanza wewe unayeomba ndio unawindwa sana, maana unawasaidia wengine. Naomba nikusaidie ni wewe mwenyewe, naomba nikusaidie nimalize hii maroho, nimalize hii magano, nimalize hii jiwe, nimalize hii nyoka, nimalize maroho, nimalize maroho.
Nasikia kuna roho inasema nataka fresh blood. Nataka damu. Kuna roho inataka damu. Naona. Kwa hiyo jamii yako. Kwa hiyo jamii yako. Siku nzuri. Siku nzuri. Siku nzuri. Siku nzuri. Naona. Naona. Kwa hiyo familia. Kuna mtu anawinda na wewe mauti. Kuna mtu anawinda na wewe mauti. Kuna mtu anawinda na wewe mauti. Tetea wewe unayeomba leo. Tetea wewe hapa leo. Tetea. Siku nzuri kwa leo. Wewe kaa tu, wewe kaa tu. Kaa. Lakini siku nzuri. Siku ile unavyoona. Siku ile unavyoona. Siku ile unavyoona. Siku nzuri. Siku nzuri kwa leo. Wewe Mungu hawezi kudanganya. Ukifika kanikani kanisani usieleweka. Lakini sio kuzuri. Sio kuzuri kwako wewe. Watu wanataka kukumaliza. Sio vile unavyofikiria. Kuna watu walitamani damu yako. Kuna watu walitamani nyota yako. Kwa sababu zilizowekwa pale. Kuna tunguri ya kivuli imefunuliwa. Na kuna mtu alisema hata walifunga mpaka imepata moyo mtu. Iko wazi. Iko wazi.
si yule walikuwa target. Kuna target. Mungu akinena, usipuzie kinywa cha Mungu. Kuna jambo linaweza kutokea, na ndio maana tunaomba kitu kibaya kisitokee. Ndio maana tunaomba kitu kibaya kisitendeke kwenu, kisitendeke kwenu, kisitendeke kwako, kisitendeke kwa jamii yako, kwa familia yako, kwa ndugu zako, kwa wazazi wako na kwako. Mnyama anayetumwa kwa kuja kuchukua roho za watu kwa ajili ya magonjwa tu ya kikumbavu, ya kuumwa na kichwa na mwili kuingia baridi, kuumwa na tumbo na kukosa mara, na kusikia roho wasiwasi, na kuanza kufikiria mawazo mabaya ya kwamba utakufa. Hizo ni sasa. Nashika mateka vita ya giza. Tunaingia katika anga sasa. Tunaingia katika anga. Tutayarisha kwenda kupigana sasa. Tutayarisha jeshi. Tutayarisha jeshi. Tutayarisha jeshi. Tunaingia kusaidia familia. Tunaingia kusaidia watu wako. Tunaingia kusaidia maisha yako. Tunaingia kusaidia sekta. Yeah.
Hakuna gari ya uchawi itakufikia. Hiyo barabara unaokurushia maroya meta moto, meta moto, meta moto. Hautahangaishwa tena. Mnyama ameshakufa. Mnyama anakufa. Mnyama anakufa. Mnyama anakufa yeye. Alikuwa akitembea na maroho ya kufunga watu. Alikuwa akitembea na maroho ya kukosesha watu amani. Alikuwa akitembea na maroho ya mauti. Mnyama anakufa yeye. Anakufa yeye. Alikuwa anakosanisha watu. Alikuwa anatawanyisha watu. Alikuwa anagonjesha watu. Anafanya watu wanadaiwa. Anafanya watu wanahangaika. Amekufa baba. Amekufa yeye. Kwa jina la Yesu. Baba wafungue sasa. Baba wafungue sasa. Baba wakubariki sasa. Baba wabariki sasa. Baba waonekanie sasa. Baba watetee sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maisha mapya. Maisha mapya. Maisha mapya. Maisha mapya na daima. Na daima mpya. Oh, kwa jina la Yesu. Kila kitu kikabadilika. Kikawe kizuri. Kikawe kizuri. Wewe ukawe mzuri. Oh, kwa jina la Yesu. Mungu wako akakufanya uwe mzuri kwa maisha yako. Bila kukutetea na maovu. Bila kukutetea na muovu. Ibilisi mwovu. Mchawi mwovu. Mganga mwovu. Maadui waovu wameshindwa kwa jina la Yesu. Nyama alikuwa anajibadilisha kama watu. Tumempasua kichwa. Tumempasua kichwa. Tumempasua kichwa. Tumempasua kichwa. Tunampasua kichwa. Tumempasua kichwa. Kila aliyemeza nyota yako ameitapika leo. Kila aliyemeza nyumba yako ameitapika leo. Aliyemeza kazi zako ameitapika leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante. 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 Baba, katika jina lako takatifu, kwa maana sote tunatoshea kwa mkono Baba, kwa hili maombi ambayo umetuombea, na sisi sote tulio mahali hapa Bwana, tumeomba na haja kuamini. Tengeneza